Na ndipo nasema sisi kama tunaweza tushirikiane kama wa Kenya, kama tunaweza tupendane kama wa Kenya, kama tunaweza kutatua shida zetu kwa kuongea, hakuna lolote ambalo hatutaweza kutimiza pamoja. Lakini tukiwa watu ambao wanataka kuchimbana, watu ambao wanataka kugawanya wananchi kwa mirengo mbali mbali, hiyo ni vita inatuletea na umwagikaji wa damu. Mimi naambianga watu ya kwamba uongozi ni wa mara mbili. Unaweza uongoze na kifua, lakini unaweza kuongoza na upendo na majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sio ati lazima watu waongee. Kwa sababu ukipata cheo unaweza kufanya lolote. Lakini tukisema tuongee ni kwa sababu hatutaki kuona wananchi wakipigana. Wananchi ambao ni majirani wakipigana kwa sababu ya ukabila. Kwa sababu mimi ni wa mtu ya huyu au wa huyu. Tunataka kusema ya kwamba Wakenya wote wana haki. Na sisi kama viongozi, kama hatuwezi kuongea, tunaletea wananchi vita. Mimi nataka niwaulize wenzangu, kutoka wakati tulifanya handshake, si kumekuwa na amani? Kumekuwa na amani jameni? Si wananchi wanaishi pamoja? Si wananchi wanatembea pamoja? Si wananchi wanakula pamoja? Ubaya nilifanya ni nini jameni? Kunaye ubaya? Tukisema sasa kwa sababu ya kuongea tumesema tutatue yale ambaye tunapigania. Tukisema ya kwamba Nairobi hii na wingi wa watu inahitaji constituencies nyingi zaidi ndio CDF na pesa ya mashinani iongezeke, tumefanya makosa jameni. Mimi Uhuru nitafaidika na njia gani? Na mimi hata sitakuwa rais.